yu. Fanya aje? Fanya aje bro. Sasa unajua niko na mamako barabara hapa kwa DHS. Hazina mali ya kumpeleka. Nisaidie tukaje yako. Two hours hivi ndakuwa nimefunga. Hata two hours ni mingi kitu wana hawa. Ni sawa, lakini kitu ya maana make sure nyumba iko safi, kila kitu iko safi. Haina shida. Na sitakula hata avocado kama last time. Sawa, unajua last time ulinifanyia vibaya sana. Huyo demu nilimleta akabakisha tu mbegu. Ndakuwa sasa. Sawa, unakuwa na besha. Haya. Changamka. Sawa, acha niangalie. Askari iko na mama. Sisa tunakuwa. Acha nimchukue. Sisi. Najua. Karibu. Acha tufunge. Wow, unataka rent how much kuna ka fiti? Ah, mimi nisinikwambia mimi pesa zipatishangi. Usiki na nimelipa miezi 4, miezi 4. Rent ni 15k per month. Hey, basi uko na pesa wewe. 15k na nimelipa miezi 5. Kwa. Si. Acha nikupikie hivi eh. Unajua nishafika kwangu. Jikoni ndio hiyo. I am a whole package. Alafu bedroom iko hii side, alafu ndio hii. Acha nianze na kitchen. Kitchen. Washroom ndio hii. Haya. Wacha mimi nikae hapa. Nione hii replay ya hii mpira ya juzi. Na before nipike. Na kacha. Dasta kwa hapi? Dasta? Ni kilim kwanza. Ebuwe angalia tu hapo. Na hii kwa hapo ni kama ni hii. Ama angalia ingine ndani ya bafu hapo. Angalia ni mamlango huko ni kama iko huko. You will move out of this house. Hii gym sina nifinya na zavaa boxe yako iko hapa hivi. Hapana jaribu. Boxer. Hii mwana boxer hapa ndani na hii gym sina nifinya sitaki kufua nayo. My lord. Kwa nusu bwa ndata dasta. Ujapata dasta? Like, sasa before ni oshe nyumba, nataka kuvaa kitu light. Sasa nivae boxer. Undanga boxer. Ama. Tunipe t-shirt yako kubwa basi. T-shirt. Wow. Sasa huko kwa bafu hakuna hiyo, kwa nini hakuna hiyo t-shirt? T-shirt. Huko hakuna, huko ni mwana tu boxer. Ni mwana kwa ana ma t-shirt kwetu. Wa. Fanya aje. Angalia mwenyewe tu bedroom, sio? Unataka nijitafutie. Aenda basi nijitafutie. Hata sijapata hiyo t-shirt. Hujapata t-shirt? Alafu hizo nguo ni chafu, hebu nifulie kwanza. Unataka kuvua nguo? Hizo tena ni chafu. Kuna mtu kwa mlango. Hebu angalia ni nani. Hadi huko. Karibu. Jana. Wewe umeamua kukaa kwa nyumba yangu wewe ulipa rent. Miezi sasa ni tatu. Kiateka kazi ni kuleta tu wasichana huku. Jana ulikuwa na yule, leo umekuwa na mwingine. Kwa nini unanijua? Wewe umeniambia umelipa rent ya miezi 4 au? Huyu kijana alipi nyumba, acha kudanganya wasichana wenyewe. Manyoko. Nikijaribu nifunge mlango anapita kwa dirisha. Leo naiweka grill. Leo utalala nje. I wonder. Mlipie rent kama anachoongelea vibaya, mlipie rent. Namlipia mwaka mzima. Lipa mwaka mzima. Mwambie akupe deni. Pesa ngapi? 15k per month. Unataka kulipa rent? Nipatie hiyo pay bill. Pay bill soma hapa. Na mko mko na kiasi kama mwingine mshinzi. Tulikuwa kwa nyumba jioni. Mimi nalipa mbili. Lipa rent msichana. Na mwache kudanganya, hapa na wengine watatu. Kiateka. Hapana, ngojeni kwanza, mnanichekelea kwa nini?